imekuwa ngumu mazee. Yani punda badala inibebe imekuwa ni mimi naisukuma. Ai. It's too much mazee. Kelax. Si lazima nitangaze nikiumia. But vile kunaenda itabidi nimeongea. The state of the nation is at stake. Amewekea lockdown kichwa na beti kaungua. It might look like a game, but even if it does, hapa sasa itaki mchezo. Some of us can explain, but some of us are in deep, deep pain. Staki kusema there is something fishy. Juu kama ingekua, watu Kisumu wangetuambia. Na staki niseme all is well. If that was the case, basi hatungekuwa na kesi. Education is the key, but shule zote pia zilifungwa. Kuvumilia is our other name. But hii nayo ni meja, tutawezana. Siku yangi nimesoma sana, but nikiona moshi najua kuna moto. Meli yetu ilishatoboka na badala tuzibe tunaambiwa tudondoke. Ingekuwa ni football tungejaribu, but Kenya ni wachache tumeiva swimming. You can just imagine the struggle. Na tujui ni up to how long. Kusahau mask, dao na karao ni vitu related ni kama zilimari. VAT ilipatana na ngazi kiasi kiasi, mafuta pia ikapanda. Stress na depression ndio sasa zinatuhunt. And I'm just hoping azita ni murder. Cause soon naeza taka kuwasikiza mkiniomba kura. Siku hizi hakuna stage ya kumi. Sitting arrangement can clearly explain. Mahoteli bi zilienda chini simply means kuna wako in pain. Events zilipigwa marufuku na wasanii waka have ku embrace. Because they knew. They knew that soon kuna hope. They knew that soon we shall overcome. Overcoming haimaanishi lockdown. Overcoming si kuweka curfew. Curfew ni ya kucontain. Picha umeitishwa passport, viatu unapanguza za nini. Overcoming si kufunga kanisa. Indeed from the look of things, we need prayers even more. Overcoming si kupandisha bei ya mafuta. Overcoming si kuoppress a common mwananchi. Overcoming ni kucut down the expenses. Overcoming ni kusikiza our cries. Overcoming ni kutupatia that little time that we have to jitegemee. Overcoming ni kuensure corrupt officials wakuli mali ya umma. Masks zililetwa free of charge, but zote zenye niko nazo, imagine ni za kununua. Overcoming ni kuensure all measures are being put in place. Overcoming ni kujiweka in my shoes na kutry kuelewa the pain. Nyinyi mko surrounded by some well-trained officers. Sisi tuko surrounded by the blood of Jesus. Nyinyi mko mahali mnakula anything on order. Sisi tunatafuta ya supper. Lunch tunaweza vumilia. Gari ziko full tank. Anytime mnaweza travel. Sisi mafuta ya kujipaka at this point ni luxury. So kindly, with all due respect, tusikize, it's bad out here. And I'm not asking for the fish. Of course, yes, I know how to fish. So just open the waters and let me do my fishing.